Ganga Simba Mto, si tumekuja, si tuna shida, tunaomba utusaidie. Sawa, mmefika hapa ndo kwa Simba Mto. Mna shida nyinyi wote wawili au wewe peke yako? Sote wawili, lakini wewe mwanangu zaidi. Sawa kabisa, nimekuona. Nitizame. Ndo nakutizama hivi. Fungua kabisa. Ndo nishakutizama, macho yangu ya kichina mganga. Basi jitahidi kidogo. Shangazi, ndio hivyo. Kule bana nataka nipangie chumba. Wacha we. Mtoto una bahati wewe. Nyota ya asubuhi hataka kupangia na chumba. Hawa walionaje hili? Shangazi, kwa mimi bado hajaniingia kichwani kwa kweli. Huko kupangiwa chumba? Ndio. Wanawake wanaamka asubuhi, mwanamke anaoga anatakata, hata buku hapati. Wewe umepata mwanamume ataka kukupangia chumba, leo waniambia hilo? Hebu fikiria kwa makini ndio uniambie. Sema jengine. Lakini shangazi, hayo sio makubaliano yetu. Kwani unampenda ama umpendi? Kumpenda anaanza kuingia kidogo. Yaani anaingia akitoka, anaingia akitoka. Mwanamume mzuri, mwanamume rangi, mkiza mtoto rangi ya machungwa. Kitu gani wewe kinakufanya usimpende? Na hiyo mimba ulionayo je? Shangazi, ule mume wa mtu. Kwani mke wake unaukoo naye? Sikiza. Nisikize kisha kwa makini. Wewe bado hujatimia meno. Siku zote mimi nakwambia hujatimia meno. Mimi ndo nilotimia meno. Na ninayajua yote hapa duniani. Nisikize. Unisikize vizuri. Yule mwanamke tutamuua. Shangazi, nisikize mimi ndo shangazi yako. Mimi ndo nilokutoa kijijini kukuleta hapa mjini. Umenielewa? Utake usitake, ninachotaka mimi ndo utakifanya wewe. Hebu nipeleke mahali. Hebu tuondoke. Nipeleke mahali na kuona huko vizuri. Mtu yenye si ndio huyo? Ndo huyo. Si ndio huyo? Usiniulize mimi nimelala wapi. Sio jukumu lako. Sasa mume wangu unavyoniambia kwamba hilo alinihusu wakati mimi ni jukumu langu kama mke kukuuliza wewe. Kama ni jukumu lako, kwa nini majukumu mengine unashindwa kuyatendea haki? Mimi natafuta mtoto, nataka mtoto. Haya, jukumu la mtoto iko wapi? Wewe hapa ulipo ni mgumba, uzai, tasa. Nalala hapa mimi natafuta nini? Sasa mimi nimeenda kulala huko kwa ajili ya kutafuta mtoto. Unajua ukisha tupia mbegu sehemu, lazima uwe unaenda unajazia nywele, unaweka pua, siku nyingine unaenda unaweka kidole cha kushoto, cha kulia, mpaka mtoto anakamilika, anakuja anakuwa mtoto, anazaliwa, basi tunapata mtoto. We mgumba hapo, mimi nitakaa na wewe ndani, nafanya kitu gani na wewe ndani? Mume wangu, mbona sasa hivi umekuwa unajibu hivyo? Au ndo umeenda kulala kwa Naomi huko? Mume wangu, vibaya hivyo. We tena usije ukatamka jina Naomi tena mbele yangu. Hivi unajua Naomi ni kiungo gani katika moyo wangu? Ukitaja jina la Naomi, sawa, umeingiza mkono kwenye moyo wangu ukaukamata ukaanza kuutikisa tikisa hivi, naweza nikakupasua kichwa wewe. Usithubutu tena kumtaja Naomi, sawa eh? Wewe ni wewe, Naomi ni Naomi. Naomba usije ukamchanganya Naomi kwenye mambo yetu. Sasa mnataka nimchinje nimuue kabisa huko? Muue kabisa, muue. Sawa, kazi imeisha. Shangazi, so ungwana huo kabisa. Ungwana wao atakaje? Kamata. Mimi si ndo shangazi yako? Kamata.
Shika hapo. Mimi ndo nilotimia meno. Nisikize. Choma hapa katika paji la kila uso, kwa kila kitu kimeisha, mtu simba mto. Kazi imeisha hiyo. Choma. Choma. Choma hapo. Wewe, tazama huku. Wataka kumuua mume wako? Tumekuja fuata nini sasa huku? Wataka kumchoma mume wako? Lenga, siwezi. Siwezi. Naweza nikakuacha sasa hivi au nikuache? Hapana mume wangu. Usifikiri siwezi kukuacha. Wewe nisamehe. Hata nikikuacha sijui utaenda wapi, kwa sababu huna pa kwenda, huna ndugu yoyote. Mimi ndio baba yako, ndio mama yako. Sasa endelea. Chakukata hiyo pua yako ilokaa kama embe ng'ong'o. Hivi kinakuuliza nini? Nimekupiga? Hicho kirudi kule, hicho kikirudi kinarudi na damu. Sawa. Sasa ukirudishia basi nyie hapa wote mwafa. Tushakubaliana. Fanya kazi. Choma hapo. Unataka mimi nife? Mimi si ndo nilokuleta mjini wewe? Si unataka maisha wewe? Choma hapo. Sasa nakwambia choma. Kazi imeisha, mimi simba mto. Siwa mama. Siwa. Ni kwa nini? Kazi imeisha, mimi simba mto. Sasa kitu gani kilikuwa kuna? Leta hapo. Mjini hapa mwanangu. Sasa kwa sharti hilo moja. Siwa mke wangu. Siwa. Mungu wangu. Siwa. Sasa mume wangu, unawaza nini kwani? Na kama msiba wa Siwa, sisi sote tumeshauriana tumalize msiba. Tumeshamaliza, sasa unawaza kitu kingine nini? Naomi, moyo wangu umekataa kabisa kuamini kuwa Siwa kafa. Na sidhani kama nitakuja kuamini. Na imani Siwa bado anaishi. Nimeshindwa kabisa kuamini kwa hilo. Kwa hiyo kila nikikaa nikimwaza, moyo wangu unakuwa unasononeka sana. Naomba tu unisamehe. Mimi wangu tu nakuomba achana na hayo mawazo. Mimi mke usinipo. Naomi, mimi sijakuoa bado. Tafadhali usiniite tena jina hilo. Ingekuwa tushaoana na ungeweza kuniita kama hivyo. Hivyo tutakuwa tunakoseana. Binadamu si wazuri.
unga unaendaga wapi? Juzi nimeuweka sikuukuta, leo tena nimeuweka sijaukuta. Isijekaa kuna tatizo. Tutaendea kwenye bakuli tu, lakini bakuli hata sitaki mtu. Sijui babu yenu naye kenda wapi, yeye ndo anaweza usafi huu. Shangazi. Utokako mwanangu? Salama. Shikamoo. Marahaba. Kwema? Karibu. Asante. Nakuona mwenye unafagia mavya bata hapo. Naye aweza wapi? Mimi mkweo hayuko, anitoka ende ufanya hivi usafi. Mimi siwezi hivi. Karibu basi ukae, acha malize kwa sababu ukiwafanya usafi ndo vizuri. Hamna, hapa patosha tu. Ndio. Kulikoni? Shangazi bwana, na jambo nataka nikwambie. Naona huku nyumbani sielewi. Kulikoni? Yule mganga alisema uniwekaga unga kwenye pembe. Ndio, ndani ya chumba chako. Mara ya kwanza nimeweka. Sikukuta, nimekuta bakuli tupu. Mara pili tena naweka, sijakuta unga. Na shangazi, kuna kitu gani shangazi? Tusikawa tunakosea masharti shangazi. Mwanangu wewe, nikikwambia siku zote lile nalokwambia, wewe hujatimia meno. Mimi ndo nimetimia meno. Hili hata si jambo la kukushtua mwanangu. Umesikia? Hata lisikupe wasiwasi. Wewe endelea kuweka tu. Mimi naogopa kusije kutokea kitu cha hatari. Mtaniletea hilo bakuli hapa lisioshwe, lile tu hivyo. Kisha hapo niti na iko kasadaka kangu. Mwanangu, unajua mimi ujanja wa mjini tu, hesabu sijui. Umeshika na kingine chochote kitachotokea msiogope, sawa? Ila kama atazidi basi mtakuja kuniambia mwenyewe, sawa? Si alituambia mganga mkiona zaidi tutaenda, lakini hilo lisikufanyishe wasiwasi. Umesikia? Sasa huyu Naomi kafunga mlango, kenda wapi tena? We Naomi. Nakuomba usimfuate, siwa hautorudi, nami sitomwaza, siwa wako sina budi, kiniacha nitateseka, itaondoka faraja yangu. Yule yuko kwa sababu yetu yule. Basi shangazi, acha mimi niondoke. Una kabuku basi hapo? Shangazi, hapa nina Msimbazi tu. Kweli shangazi. Labda ngoja siku nyingine nikija nitakuwekea. Sawa. Basi shangazi, naenda. Rudi basi, rudi. Mbona umelala hapo? Ulikuwa wapi? Nilikuwepo kwa shangazi. Kuna nini kwa shangazi yako kila siku kwa shangazi? Nilikuwa na mwenzangu ni mtu wa mawazo. Kila masaa unawaza. Nikaamua kwenda kwa shangazi.
Sasa mbona hujaniaga? Mimi nilikuita ukaa hauitiki, kama kuondoka. Sawa, ila wewe siku moja utakuja kutunywesha maji ya chooni. Kwa sababu gani? Nilikwambiaje kuhusu ile ndoo ya maji ya kunywa? Utakuja kuchukua kopo la chooni uweke kwenye maji ya kunywa tunywe maji. Nilikwambiaje kuhusu ile ndoo ya maji ya kunywa kuiweka nyuma ya mlango? Unataka mtu afungue mlango kwa nguvu, aigonge ile ndoo ianguke, imwage maji kwenye kebo, nyumba iwake moto, si ndio? Naomba unisamehe. Umerudia tena kuweka ile bakuli lenye unga, umemwaga, hata kufanya usafi hakuna. Sasa kwa sharti hilo moja tu, anatakiwa huyu bibi sehemu anapolala, sehemu anapolala anatakiwa aeke bakuli la unga kwenye pembe, na chumba chake anapolala anatakiwa afanye hivyo kila baada ya siku 3. Afanye hivyo ndani ya siku 77. Sitorudia. Sawa? Kwani mara ngapi nakwambia? Na umesema hivyo. Usirudie tena, sawa? Sirudii. Umenisamehe? Sawa, sirudie. Sawa. Alafu leo anko wako alikuja, kasema Joni tutatoka. Nani, Magesa? Joni nyesi ndo hii? Kasema anakuja, tunaondoka. Haya basi tujiandae. Sawa. Tunaenda wapi kwanza? Hajakwambia? Hajaniambia, ila amesema hivi. Tunaenda wote 3. Basi tujiandae twende. Sawa mume wangu. Vipi mdogo wangu, mbona unashangaa? Tumeshafika. Karibu. Asante. Habari za nyumbani huko? Nzuri. Bwana. Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Subira. Sawa sawa. Tumezaliwa hao 3. Dada yetu wa kwanza Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo tumebaki hao 2, mimi na huyu. Kwa hiyo badala ya mimi ndo yeye. Kiukweli nampenda sana mdogo wangu. Subira. Hawa ni familia. Huyu hapa huyu mke wangu mimi, yani wifi yako ni shangazi yake, na huyu ni mume wake. Mimi nikajua basi huyu ndio wifi yangu mimi kwako. Wifi yako hapo nyumbani. Marahaba. Mimi ndo Subira. Haya, sawa sawa. Karibu sana. Asante. Sasa Ndio. Kabla ya kufika nyumbani kuna sehemu tunaenda, au sio? Kwa baadaye ndo tunarudi nyumbani. Twendeni basi. Sasa anko, naonaje tumpitishe nyumbani akabadilisha nguo hizi? Yaani sasa hivi muda umeenda sana. Ndio nzuri, ndio kwanza mje hii. Basi tu hata hii mkanga hii. Nguo yangu hii na usijali. Funga basi, funga vizuri. Hata yeye atazoea. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo. Ni kweli, atazoea tu. Kwani sijapendeza? Kwani sijapendeza? Umependeza. Basi hata nikusaidie huo mzigo. Ndabeba tu mwenyewe, hamna. Ndabeba mwenyewe. Haya. Tuondokeni basi. Kwa hiyo kaka hapa ndio nani? Tunazane majumba ya zamani. Sasa hivi unishindwa kuogelea. Naenda kule. Sio kama siku ile ulishinda. Kwa hiyo kaka, watu wanaenda paka kule Awazami. Kama unabisha twende sasa hivi tukaogelee. Wale mabaharia wale. Unajua mabaharia? Mabaharia wana mpaka unguja kuogelea. Lakini haya maboti yote haya. Wavuvi wanaenda wakivua samaki huko, wakirudi vimbo vyao wanapaki pale. Mimi nataka twende tukaogelee. Au vipi? Sambalo ni support. Lakini mimi ile boti nimelipenda lile kule la blue lile. Lile? Unataka ukapanda? Ukitaka kupanda mpaka kuombe wenyewe chombo. Changamka.
Uogope kuzama? Naogopa lakini hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Twende kuoga basi. Sio kuoga, kupanda. Ndio twende kupande basi. Nakwambia na hamu ya kuoga na wewe. Au utaki kuoga? Nitazama. Naogopa mamba kwanza. Unaogopa mamba? Sasa hivi wewe kuna mamba huko baharini, kuna mamba huko. Ndio sikiaga siku moja amemvua. Sikiliza nikwambie. Ngoja kwanza nikachimbe dawa. Sawa. Hawaogopi wale? Kina nani hao? Wale walioka pale kwenye boti. Sasa kidogo nitaka nikachimbe dawa. Lakini angalia kuna wale wazee wa Snake Monkey Shadow. Mimi mwenyewe nawagonga wale. Unawagonga? Okay. Kuletea mzizi? Mnastaki mzizi. Okay, umeona? Sasa watu usiona kama ule pale yule. Babu! Weko Mbeya mjini. Yaani huyu ameacha mboga. Huyu hanijui. Leo atanijua. Yaani huyu. Wewe. La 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 da da la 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 la. Mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe nini sasa? Haya basi chukua. Chukua basi. Pole. Moyo unakimbia. Usubiri nisikie. Pole bana. Haya. Mimi sijapenda sana. Mambo gani haya? Surprise hiyo. Surprise gani? Mimi ningeanguka hapa. Basi pole. Usirudie. Kwa vile upo, tutapanga siku, tutakuja hapa nikufundishe kuogelea ili na wewe uweze kufika mbali kama wale. Napenda kuogelea sana mimi. Anko. Naona mzangu arudi, bora nifuate. Unatakiwa uende kwa sababu unajua mazingira sio salama sana haya. Abiria, chunga mzigo wako ujue. Anko wewe. Chelewa unakuta mzigo sio wako. Haya. Lakini ni mzuri huyo. Mzuri, mbona tawe mzuri? Mimi sio mzuri kivile. Unajua yeye kapendeza sana. Lakini sema, nasikia yale manyoya nywele yale yana dhambi. Na dhambi? Wewe nikwambia kazi na dhambi zile. Siku zote mama ananiambia zile nywele zina dhambi zile. Kule si shamba kule, sasa huko mjini. Kwani ushamba ndio mtu aweze akapata dhambi? Yaani mwenyewe ukizoea hapa hii lembe linatolea huko na wewe unaweka kama vile. Mama wangu aliniambia nina najistiri. Basi twende tukatembee kidogo, tuangalie mazingira huko. Mbona umekaa peke yako? Nimeamua tu nije nipumzike tu huku kwanza, nipoteze mawazo.
lakini kule tumewacha wenzetu, bora twende. Tumekuja nao wale. Kwani kaka? Hii ni nini? Hii ni boti kama zile unazoziona kule wanazoenda kuvulia wavuvi. Alafu kaka, mbona iko hapa hivi? Hii imepandishwa juu kwa sababu imeharibika. Kwa hiyo kwenye ukarabati. Si unaona pale matobotobo? Sasa driver anakaga wapi? Sio driver, nahodha anakaa huko. Anaitwa nahodha. Driver maboti anaitwa nahodha, anaendesha boti. Ashika basi huo mzigo kwanza. Unajua nini Naomi? Yaani swala la Siwa limeshindwa kabisa kunitoka moyoni. Nashindwa kumsahau. Kwa hiyo yaani nahitaji muda wa ziada wa binafsi tu kukaa peke yangu. Wewe ni unasemaje? Joel. Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Furaha ipate rejea, mapenzi nikulete. Kamwe sitokongopea, ya nyuma yapite. Kwako nimeloea, ya nyuma tusikumbuke. Siwa, umeniacha na mawazo kwa kuondoka na pendo langu. Siwa, sina budi kukufuata ili nipate pendo langu. Siwa. Nakuomba usimfuate, Siwa, hautorudi, nami sitomuwaza, Siwa, wako sina budi. Kiniacha nitateseka, itaondoka faraja yangu. Ukweli la kueleza, wewe ndio kitulizo changu. Rudi, basi rudi. Rudi, nisamehe. Rudi, basi rudi. Rudi, nisamehe. La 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 la. La la la
Wewe Subira. Wewe. Hebu njoo kwanza. Nenda kuendesha. Njoo. Vipi tena jamani? Anko vipi? Hata kumkamata. Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ndo unajificha kwangu. Wanasema hivi. Familia ikigombana, chukua jembe ukalime. Bwana, haya mambo mimi hanihusu. Chukua mtu wako. Sawa. Wewe ulikuwa unajificha kwangu. Mbona kukurudisha kwangu? Vipi unaleta mzizi? Wewe ulikataa. Sijaleta. Naona anko ukubali mpaka umerudi naye. Sasa unajua muda sio rafiki. Mpaka sasa umeshatuacha mkono. Sawa. Kwa hiyo tungerudi tu nyumbani kwa sababu tumeondoka muda na tuko na mgeni. Basi twende na huyu akabafahamu nyumbani. Sio tatizo kwa sababu njia ndio hiyo. Tunaweza tukapita tukaenda zetu. Sawa, sio mbaya. Naona nimekutoeni katika mudi kidogo, maana ndio kwanza furaha inapamba moto. Ndio kwanza mkoko unatoa maua. Leta mzigo wangu. Tutakuja kesho bwana. Haya, twendeni. Sasa unafikiri mimi nitaiba? Wewe mdogo wangu wewe. Ukiwa hivyo hapa mjini aniuibiwe hata siku moja. Vipi mke wangu? Shikamoo. Kumekucha. Maraba. Nilitoka kidogo. Sogea hapa. Nakwambia sogea hapa, sura kama habari ya asubuhi. Sinasema na wewe. Njoo hapa. Mimi nakuja. Mke wangu huyo. Nimekwambia sogea. Unakuja unanyatanyata kwa sababu gani? Hata sinyati. Unaniogopa nini sasa? Si tunalala pamoja usiku. Hebu njoo hapa wewe, hebu njoo hapa. Ulienda wapi? Si nimekuachia mboga jikoni na umefanya nini? Sijajua kuna mboga. Odi wenyewe. Karibuni wanangu. Haya, asante. Shikamoo. Maraba, kwema. Kwema. Shikamoo. Maraba. Mambo vipi anko? Salama tu. Vipi nyumbani huko lakini? Uko safi tu. Kabisa, kila kitu kiko poa. Lakini tulikuwa wote. Tulikuwa wote. Naona mmeamua kutuvamia ghafla yani. Sawa. Karibuni. Nipo hapa na mke wangu huyo. Karibuni sana jamani. Haya, asante. Jamani, karibuni basi. Wakaribishi ndani wageni. Wakaribishi ndani. Basi tunakaa, hatukai wala nini? Jamani wanangu. Yaani mwataka kufikia nje. Ingieni ndani wanangu. Hamna shida, kuna mzigo tu nimekuletea. Jamani, anjo basi. Kupendeza mwanangu. Guda. Fresh. Naona kashafika tayari. Huyo kafika tayari. Ndio tupo katika masuala ya kutambulishana kidogo. Ile asante sana mwanangu. Haya. Shangazi, acha si twende. Acha twende. Jamani, vibaya mkwe. Yaani nasikitika sana tokea msiba ulipotokea. Yaani sina raha mkwe wangu. Ni mipango ya Mungu. Yaani sina raha yaani nikifikiria hivi basi tena usiongee sana na wewe, maana ukianza kuongea hapa mpaka utalia hapo, utajaza watu mpaka watu wajue tena kama kuna msiba. Kwa kweli umepoteza kitu cha thamani sana mkwe wangu. Sasa shangazi, mimi nitakuja kukuona. Yaani bora tu niwasindikize, manake hapa atamka mambo mengine sasa hivi hapa. Wewe unaenda wapi? Aya basi sawa jamani, tutaonana. Haya. Basi yangu karibuni. Haya. Fresh nitakuja baadaye huko kesho. Wewe. Ulikuwa unataka kumtoroka. Nani huyo? Yupi? Huyu. Samahani mke wangu wa kweli. Huyu ni ndugu yangu. Sijawahi kuambia kuhusu swala hili ama hatujawahi kuongea, imekuwa ni ghafla. Lakini wenyewe tumezaliwa hao wawili tu, yani akitoka yeye ndo mimi. Nimeanza kuzaliwa alafu akafuata yeye. Sasa alikuwa kidogo kanipa taarifa kwamba anakuja. Sasa nilitoka kidogo kwenda stendi. We, unasemaje? Kwani hapa kwangu Red Cross kusaidia watu? Basi taratibu. Sikiza, wewe na kusaidia hapa ndani.
Tena unaleta mzigo tena hapa ndani. Twende tukaongee ndani ya maswala. Hapana kuongelea ndani. Wewe nimekubeba kama takataka hapa ndani. Unaletea mzigo wa takataka hapa ndani. Mtafutie kwa kukaa. Mimi sitaki ujinga kama huu. Yeye anijui yeye. Hanijui mimi. Mapenzi mengine haya yatamtoa mtu roho. Kaka, huyo ndo mke wako? Mke wako mbona mama vile? Hapana, huyu sio mama mbona. Huyu msichana mdogo tu kavindika tu yani. Kweli kaka wewe kipofu. Yaani yule mtu mzima akazeeka vile unasema yule ni mke wako? Si yule mama anza kuzaa kabisa wewe. Chukua mfuko kwanza tuende ndani. Mimi nataka nirudi nyumbani. Uende wapi? Nipe nao nirudi nyumbani. Nyumbani tumeshafika hapa. Unataka uende wapi lakini mdogo wangu tena? Nataka niondoke zangu niende kwetu. Subira. Hem, tuende ndani kwanza. Tushafika. Yule ni mke wangu mimi. Hana kauli kwangu, ananisikiliza mimi. Ana kauli kwako na kufanya hiyo mindevu hivyo. Si mahaba tu. Hayo mahaba mdogo wangu. Twende ndani. Twende ndani, Subira, acha ubishi. Mimi sitaki, mwenyewe kashasema anitaki. Mimi nataka chakula. Ulifanya makosa.